Mtazamaji, dakika chache ambazo zimepita, naibu wa rais Rigathi Gachagua amefika upande wa Mahiu, mahali ambapo watu zaidi ya 45 wameweza kupoteza maisha yao kutokana na mtazamaji. Huyo ni naibu wa rais Rigathi Gachagua akizungumza upande wa Mahiu na akiwa na Susan Kihika ambaye ni gavana wa kaunti ya Nakuru. Mtazamaji wangu, wanasema kwamba watu zaidi ya 45 wameweza kupoteza maisha yao, lakini pia kuna wengine zaidi ya 40 na ambao hawajulikani walipo. Kwa hivyo hiyo idadi inaweza ikaongezeka tunapoendelea na kusonga mbele, kwa sababu kuna watu wengine ambao bado hawajaonekana walipo. Kwa hivyo huenda ikawa wamepoteza pia maisha yao, lakini pia huenda ikawa wako safe. Kwa hivyo tutaendelea kukuupdate vile mambo yataendelea kutokea hapa nchini Kenya kutokana na hii ajali ambayo imetokea jana usiku upande wa Mahiu. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba sasa hivi unafaa kuwa makini sana na mahali popote ambapo unaenda. Kama unajaribu kufuka barabara, kama unajaribu kufuka barabara ambayo unaona kuna maji, afadhali usiende mahali ambapo ulikuwa unataka kwenda, kwa sababu unaweza ukaenda pale na ukajisababishia wewe matatizo pamoja na familia yako, kwa sababu wakati unabebwa na maji basi unaachia mzigo mkubwa familia yako pamoja na watu ambao unawalea, na vitu kama hizo tunaweza tukaavoid, kwa sababu nimekuambia kwamba ajali nyingi ambayo inaendelea sasa hivi hapa nchini Kenya ya maji, na hata kwamba mtu ameambiwa usijaribu kufuka hapo, lakini mtu anafuka tu, anaambiwa usijaribu kufuka hapo, hii maji ni mingi inaweza ikakubeba. So unashangaa mbona huyu mtu anang'ang'ania kupita, kwani mahali ambapo anaenda ni mahali ambapo ni muhimu kiasi gani kuliko maisha yake? Unaona kama mtu anapita na gari, alafu mtu wa bodaboda anamfuata nyuma. Sasa anaambiwa hii ni gari imepita na iko na uzito, usijaribu kupitisha pikipiki pale, inaweza ikabebwa. So mtu anashindwa kuelewa na pikipiki inabebwa. So sasa hivi vile Profesa Kithure Kindiki amesema, mimi namuunga mkono 100% kwamba mtu yote ambaye atakuwa anapatikana akiattempt kufuka mtu ambao una maji ashikwe na hayako ndani. Kama vile mtu ambaye anaweza kuattempt kujinyonga anafaa kuwekwa ndani, hata huyu anafaa kuwekwa ndani kwa sababu anajaribu kujitoa uhai. Anajitarisha maisha yake na maisha ya mwenzake, kwa sababu wewe unaweza ukapita. Nimekuambia kwamba wewe unaweza ukapita vizuri, lakini mwenzako akiona umepita na yeye aseme kwamba acha nipite kwa sababu yule amepita. Wakati yeye anapita, kitu inaweza pita kama kisiki ama maji iwe imeongezeka kidogo na haweze kubebwa. So wewe ndio utakuwa umesababisha kifo cha huyo mwenzake amekufa. So vile Kidiki amesema kwamba mtu yote ambaye ataattempt kufuka mtu ambao unaonekana kwamba umejaa ashikwe na hayakwe ndani na achukuliwe hatua kali ya kisheria. Mimi namuunga mkono kabisa 100% Profesa Kithure Kindiki kwa hilo. Watu waache mchezo. Hata nimeona mko mimi nimezungumza na kusema kwamba watu sasa saa zingine tuache tuwe serious kwa Kenya. Sasa zingine sio siasa ya kulaumu Kenya, kulaumu serikali ama kulaumu mtu yote yule. Sasa zingine ni tunafaa kuwa serious kabisa na uone kwamba hii ni maisha ya Wakenya unacheza naye. Kama wewe ni dereva umebeba watu alafu unaona maji ni mingi, afadhali waambie washuke yule ambaye alikuwa anaenda mahali popote warudi, ama uwarudishe mahali umewatoa. Afadhali uwarudishe mahali walipotoa anatoa kuliko kuwapeleka mahali unawapeleka na wanapotea kwa barabara wanakufa. Mfano mzuri ni ile roli ambayo uliona tu ikibebwa na maji. Watu naambiwa kwamba msiingie hapo, msipande hiyo roli mtakufa. Alafu wanapanda, hata wanaambiwa rest in peace in advance, lakini wakapanda tu. Na hivyo hiyo roli ikaanguka na wakaweza kukufa wote. Ama wengi wakaweza kukufa. Jana uliona watu wanaenda kufanya uokozi na boat, na badala ya kubeba wale watu ambao wanahitajika kubebwa na hiyo boat, wakabeba watu excess, ikaweza kuzama na ikaua watu. So vitu zingine tunaweza tukaavoid kama Wakenya tukijua kwamba kama wewe ni mtu ambaye unaendesha kitu ambacho kinabeba watu nyuma, umebeba roho za watu hapo, umebeba mama ya mtu, umebeba baba ya mtu, umebeba watu ambao wanahitajika kwa familia. Anyway, hebu niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga nasi kwa subscribe na kutana na notification bell tukiachia video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.